Anabisha mlango ya CHV, anangurumisha pikipiki yake, anakupeleka kwa hospitali, anakuponya maisha yako bila ya kungoja ambulance yoyote. Na wamama, hii hapana ambulance ya kawaida. Hii hapana pikipiki hii ya kawaida. Ni pikipiki maalum. Ile ambayo iko na kiti ndefu hapa nyuma. Wewe kama mama uko na mimba, wewe unakalia hiyo pikipiki, unalambisia mguu polepole, unafika kwa hospitali bila ya shida yoyote. Sasa jameni, nyinyi watu wa Bukura, nyinyi mumesikia mimi nikitukana mtu kweli? Si mimi nauza tu sera yangu? Si mimi naomba tu kura yangu? Sasa hii kura ya gavana simunisaidie tafadhali bwana. Unanipatia? Wangapi anasema kileo Malala for governor? Na nyinyi mmeona vile nchi yote imepiga kura. Kule Nairobi mmeona wamepigia kijana anaitwa Johnson Sakaja kule Nairobi. Kule Makueni wamepigia kijana anaitwa Mtula Kilonzo Junior. Hapa Nakuru wamepigia msichana anaitwa Susan Kihika. Hapa kwa Wanandi wamepigia kijana anaitwa Sang. Sasa hapa Kakamega, jameni, mnataka kutupa mbao bwana? Si msimame tu na kijana kama mimi? Mtasimama na mimi? Na mnajua watu wanajipanga kwa siku za usoni. Inafaa nyinyi Waluya mjiulize maswali. Wakati miaka 20 kutoka leo, wakati Msalia Mdavadi hata kuwa, wakati Wetangula hata kuwa, wakati Oparanya na kina Khalwale hawatakuwa, nyinyi jamii ya Waluya mtakuwa na kiongozi mgani? Ni lazima muanze kushika uongozi wa vijana kama mimi, so that miaka 20 kutoka leo, in 2042, wakati wale Wakamba watasimamisha Mtula Kilonzo Junior kama rais wa Jamhuri ya Kenya, nyinyi Waluya mtasimamisha Cleophas Malala kumenyana na huyo Mtula Kilonzo Junior. Kwa mimi naomba, hii ni safari ya kukomboa mtu Mluya tumeanza. Tafadhalini, mimi nimehangaika bana. Nimehangaika hii campaign bana. Nimeuza hata ng'ombe kwa boma. Hata kuku nimeuza yote. Msinirushe tafadhali bana. Msinirushe. Mtasimama na mimi? Na watoto ambao wako hapa, hebu nione mikono ya mtu mtoto hapa. Watu watoto, mimi nimewapatia heshima. Nimesema mumebaguliwa kwa serikali ya Uparanya kwa miaka 10. Hii time nimesema deputy governor wangu paka akue mtoto. Na nimepatia mama Beatrice Inyangala nafasi ya kukua naibu wa governor. Wacha wasalamie mumjue kidogo. Amacho sabange nenda mama.